Sawa, asante sana, asante sana. Mini Kennedy Songa Songa. Mini Kennedy Songa Songa. Kennedy Songa Songa, Migori County, reconstituency, not Kanyamkago, Ward, Kamgundo location. Mimi nikianza na mambo ya Kalonzo Musyoka mwenyewe. Huyo ndiye mtu naona mbele saa hii. Kennedy Songa Songa mimi. Hata kama wale wote watampea kura, so long as Baba Raila Amolo Odinga ataenda AU. Ataenda di sababu baba ataenda. Baba atafanya nini? Ataenda. Atafanya nini? Ataenda. Atangenya. Baba kura yako nitakupea. Kura yangu nitakupea. Life nitakupea. Juu kama Babu Owino. Like son, like what? Like father, like son. Like father, like son. Like Raila Amolo Odinga, like Babu Owino. Like Raila Amolo Odinga, like Babu Owino. Baba, Babu. Baba, Babu. Chukua hizo vitu zote. Balance the equation kama ulifanya KEM. Balance the equation. The product natoka hapo, patie Babu Owino. B cancel B. Singine gani sitabaki hapo. Let us tabaki hapo. Balancing the equation, product ni Babu Owino. Babu Owino alisema, Kalonzo alitusimamia na sisi, kutoka 2013 hadi leo hii. Masa Kalonzo alisimama na sisi, atukuwa najua Kalonzo ni mkamba. Atukuwa najua Kalonzo ni muoga. Leo hii, unaweza pata kama mtu anasema, anasimama, anasema Kalonzo ni muoga. Au, kama Kalonzo ni muoga, aliconvince bibi yake aje paka kaingia box. Umejua vile kuconvince bibi aingie kwa box yako ni ngumu. Alifanya aje? Akona watoto ama ana? Akona. Akona mpaka boma yake. Na ninataka kumwambia wa Kenya, Mungu mwenyewe ndiye anajua leader. Mungu mwenyewe ndiye anajua who will be president of Kenya. Lakini wewe unasema Kalonzo ni muoga. No. Hakuna mtu muoga kwa hii dunia. Hata Moses Oxidas. Moses alikuwa muoga. Akamwambia Mungu mwenyewe, mimi siji kuongea. Eh? Mungu akamwambia nitakupea helper. Alimpea ama kukupea. Hata Kalonzo anaweza kuwa muoga hivyo, lakini helper yake ni Babu Owino. Ama ni aje bai. Kalonzo ni muoga lakini mtu anamsaidia ni Babu na Owino. Kalonzo Junior. Na ka Babu Owino ndiye atamsaidia. Akileta kierere atatolewa na Babu Owino achukue race. Unapenda lazima utapenda hiyo. Na saidie Babu. Na saidie Babu. Kama yeye ni muoga, Babu ako ready kuchukua pale. Babu ananga reverse, wewe nyamaza ni kupange bana mkamba. Hakuna there is no way mkamba anaweza debate na Jaluo. Si kwa ubaya lakini napenda wakamba sana. Sasa Kalonzo 2027. Wewe pia waende wajaribu. Uchungu tumesikia wewe pia wasikie uchungu. Mtu ni sawa ukulipa deni. Mtu akupea pesa yake, lipa. Hata kama anaenda kunywa naye pombe, lipa. Lipa so long as ukue kama una deni yake. Mimi najua the reason why nasema hivyo. Mimi kawe kedi songa songa najua the reason why. Tuko na future leaders. Mtu anaweza kuwa president hapa Kenya. Bado anaweza kuwa hata Jaluo. Lakini tukikataa kurudisha mkono kwa Kalonzo Musyoka. Coming 2032 wakamba bado wataruka sisi. Watu wasione ati wakamba ni smallest community. No. Wanapiga kura uzuri sana. Wanapiga kama nikupea hivi. Mkamba anakupea kura. Ukiitisha, anakupea. Kasi yako ni kuchunga. Sasa this time round, sisi pia wata tupea wakamba. Wachunge. Kasi yao, waende wachunge. Lakini ukisikia mandamano, wakamba mbele. Sisi nyuma. Hey, iyo itakuwa tu hivi. Na, wakamba wanasemanga wakona dawa baba. Iko. Na dunia mzima, ama Afrika mzima, ama Kenya mzima, hakuna community wakona dawa kama wakamba. I'm sorry to say that. Unasikia? Lakini ukweli. Wakamba kama Kalonzo watachukua kura yako bae. Fanya mambo. Weka hata Ruto kwa blind man. Ni kweli. Eh. Uko na uwezo kama nyoka ndiye aliingia kwa gari. Eh? Na mtu aliweka kioo ilikuwa juu. Iliingia kwa gari. Sasa kuweka Ruto kwa blind man ni ngumu. Si ngumu. Weka hivyo. Usitumie mawe. Sisi tuli apply mawe lakini wali apply makarao. Asante sana mitakimikimi. Sawa. Nikimaliza hapo. Aki mimi lewi. Nikuna uzuni sana. Nikuna uzuni kulingana. Na vile watu wanafanya msijana yetu. Kwa social media. Kwa social media. Vile wa Kenya wanafanya nyako.
Mimi nimekataa. Hiyo mambo yako waangalia tu peke yao, lakini mimi nimekataa. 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 Sababu gani nimekataa? Sababu gani nimekataa? Unapata kama watu wanatoa comment. Nyako alisimama na watu. Nyako alikuwa anapea watu unga. Nyako alikuwa anapea watu school fee. Nyako alikuwa anapea watu manguo. Leo wamesahau. Eh? Big Daddy. Big Daddy alitumiwa picha. Msichana anaweza kupenda. Mama anaweza kupenda. Akufanyie chochote unataka. Akutumie hiyo picha yake. Eh? Wewe pia umtumie picha yako. Eh? Alafu ukisako sana yeye unatoa picha yake kwa media. What a nonsense. Hakuna mtu fala kama Big Daddy. Hakuna jalu fala kama Big Daddy. Kwanza ungekuwa brother yangu, tungekosana wewe mbaya sana. Alafu unapata kama mwanamke, kabla usaidie mwanamke mwenzako, usimame na mama mwenzako. Eh? Usimame na mama mwenzako. Wewe pia unatoa comment, unamwambia mtu hivi, ati umtumie hiyo picha ya hiyo kitu. Aki, what a nonsense. Ati unitumie hiyo picha ya hiyo kitu ya nyakuwe pia nione. Kama unataka kuona kitu, wewe ni nyako, wewe ni msichana kama nyako. Sababu gani utoe nguo, upige picha yako, alafu uone. Aone yake. Ona yako. Kwa na respect. Alafu nataka kumwambia wajaluo, tusimame na huyu msichana wetu. Tusimame na yeye. Watu wamemwacha, watu wamemtuzi, wanasema yeye ni malaya, wanasema yeye ni trani, wewe ni wewe anaua watu. Tumekataa. Hata kama alituma, alipea ule jamaa, tujakataa. Mapenzi ni kitu mbaya sana. Mapenzi ni kitu mbaya sana. Si wewe kimbikimbi, shida yako ni nini? Hebu kuja simame hapa. Eh? Wewe unajua nyako sasa. Nastaka kumwambia watu wetu hivi. Mtoto wako ni mtoto. Wakati akifanya kitu mbaya, unamchapa na unarudi unamwambia ulifanya hivi, kuja hapa, sitaki mchezo. Unaona? Sasa nataka kumwambia. Alafu hao wasichana wajaluo pia kwa TikTok wanafanya mbaya. Pata Cindy. Anasema tupa 100 nikunyongee. Nyako ulifanya mbaya lakini tumekuforgive. Bwana Mkisi kuja translator. Tupige nini moja alafu niache kimikibi. Kuja. Kuja. Sawa. Leo tunapiga timu yenu Savana. Nataka kuongea kama mwanaume, sawa? Savana inapigwa kila game. Wakisi wako na uchungu. Ndio hiyo address watu. Leo amepigana. Kwa majina mimi ni Kiridi Songa Songa. Mimi ni Peter Enkororoi aka Yarati. Mimi natoka Migori County. Mimi natoka Ngoru Gusi Kisii County. Jirani ya Kisii. Aba jirani baba Kisii. Sasa leo tuko kwa Savana direct. Ah, leo bwana atara Savana. Tunaumia. Tuwaumire mwono. Mimi naumia kama jirani. Nche naumire mwono jirani. Kama jirani ya naumia hivo. Na vire mwono mwamata naumire. Unapata Savana ni timi napigwa kila game. Kaki Savana yego yeko emboru wa kire game. Wakisi wataenda wapi? Ngajaba kusiba kuchia. Waluya wakuna timi yao. Abaruya mbabugate timu yao. Wakuna FC. Mbabugate FC. Wakuna Kakamega. Mbabugate Kakamega. Wajaluwa kuna timi yao. Aba gere mbabugate timu yao. Wakuna Gor Mahia. Unapata kama Gor Mahia. Tomata kwa wale wana Gor Mahia. Wanapenda Savana sana. Wabanje ta Savana mono. Lakini unapata kama Savana wako nyuma huko bwana. Lakini wako nyaranga Savana wale makaka mono. Savana wanapigwa mpaka hii siji na wanapigwa na mpaka Murang'a. Savana onyege kwa Emboru mpaka Murang'a. Murang'a. Murang'a bori. Timu ya Waru. Timu bori yebia. Timu ya Waru inapigwa kwa Kisii. Timu ya Kisii yegoita Savana. Inapigwa kwa Kisii. Kwa seko Emboru kwa Kisii. Sisi kama jirani. Mtumunaba. Tunasikia mbaya. Ikoto iguete babe. Tutapeleka Savana wako. Naitoko ile Savana. Wakisi wana morale. Unapata Mary morale anajituma. Akibona uko nyore munaba. Obiri anajituma. Obiri gaguetoma. Embera mbamba inajituma. Mbamba yetomire. Lakini hii timu ni kumtumbo to. Lakini hii timu ya embo irubove. Wanapigwa kila mechi. Baitiru kere game. Unapata walianza vizuri. Oko nyaranga bata agetebu ya. Out of 19 teams. Ase chitimu ikomine kienda. Iyo timu inapata namba 18. Kakie timu weyo. Namba ikomine isano isato. Timu namba 18. Namba ikomine isano isato. Ya wanalipo pesa. Nande kwa bagu wakanua.
Wanapigwa mpaka Kariobangi si Kariobangi saka. Wembo ruba Kariobangi saka. Timu ya wakora. Timu ya riaba kora. Wanapigwa na Taska. Bamenya kwaitwa na Taska. Timu ya walevi. Timu ya walevi. Wanapigwa mpaka waingo waingo. Baituru mpaka na aba ba mateme. Sasa ubaya. Bwana lende. Waluya wamesema. Wata make sure wakisiwa rudi nyasi. Wame kibaresu wabona aba kusiwa kora kibaresu. Sasa wajaluo. Bwana aba gere. Tuliona wajirani majirani. Tutausia wakisi game. Lakini wangangana. Lakini wangangana mbono. Sibarati. Sibarati. Fanya mambo. Korangi ya gento. We kama mukisi. Nchabuno mbono. What can you tell wa players wa savana? Aba anta aba savana tabanari. Hey. Gento mbono wakora. Hey. Beka angoti periche inoza tosoena simbarati. Tumu genkoyo. Korangi wa mokia. Aba gero wa anjira watopuwa tesia. Onye mwako koromo kia, nkoba tukutatora bwana mwanzia, toba ule angyari ya ino. Ndiye nasema hivi mini kamaleza, wamama wanalia wakisi. Aba anginalabu. Wababa wanalia. Aba kakango rebare. Buka wanalia. Aba kakaba kutumono ngo rebare. Atujui, lakini mambo yao ya kupigwa, juzi walipigwa na KCB. Alafu refi ili refi ugema na hituwa Peter Kamau. Peter Kamau oyorekonya arakwa gotenera Peter Kamau alisema ta make sure Savana umerudi nyasi iga teba iganga bono ngomekele sure Savana yaira ni nyasa Savana ikuli nyasi Savana bono yakoira na harinya sisi kama wakisi ntuma namna aba kusii au ma place wata kanyaga kiwanja tena aba tauma no mbaya botere na none tumeswea tumeswea tebre iga asante na gormaya nipigwa songa.